Ndugu washiriki, lengo la kwanza la takwimu za utoaji wa huduma za afya katika kipindi cha mwaka fedha ulioishia Julai 2024 hadi Juni 25 na takwimu za kipindi cha robo ya kwanza za mwaka 25-26, yani Julai 25 hadi Septemba 25. Takwimu hizi zinatusaidia kutathmini hali ya utendaji wetu wa kazi, kujua sehemu ambazo hatujafanya vizuri na zile tulizofanya vizuri. Kwa maana hiyo, kwa pale ambapo hatujafanya vizuri, sasa ndio wakati huu wa kuweza kuweka mikakati ni jinsi gani ya kuweza kuboresha au kuweza kuendelea kusimamia yale ambayo tumeshayafanikisha. Lengo la pili linalotukutanisha hapa ni kufanya maandalizi ya awali ya mipango na bajeti kwa kipindi cha mwaka 26-27, na wasitizia kujifunza kwa makini mada zote zitakazowasilishwa ili mtakapomaliza kikao kila halmashauri iandae mpango mzuri wa bajeti utakaotekelezeka na utakaojibu mahitaji ya wananchi katika halmashauri zenu. Kwa mengine yote ambayo nimeeleza, najua kwamba lazima mtayazingatia katika maeneo yenu ya kazi. Ndugu washiriki, kupitia kikao hiki ni mategemeo yangu kuwa mtazingatia maelekezo mtakayopewa na mtaandaa mpango kazi pamoja na bajeti zitakazopitishwa na wizara bila marekebisho. Katika eneo hili tupange kulingana na uhalisia. Sababu tumewaita kwa muda wa siku 2. Ninyi ni wataalamu, ni wasomi. Usipange kitu kwa kufikiria. Fanya analysis useme kwamba tunatenga hiki ili kule zikienda sio wakati kama tumepeleka tumeomba bilioni 1 wakati wote milioni 150 kwamba nani mipango yenu haikuwa realistic. Kwa ni kitu ambacho sio kizuri. Mkae mpange kulingana na uhitaji. Kwamba kweli hiki kitu ni kinawezekana, lakini tupo kabisa kwamba hiki tukiombee pesa, tukiweke kwenye mpango na tuna uwezo wa kukitekeleza. Usikiweke kile ambacho kwa sababu unakuombea hela, uweke kwamba hiki kitu kiletwa pesa kweli tutakitekeleza. Sawa jamani? Sasa naomba kwa muda huu nitamke kuwa kikao hiki cha kupitia takwimu za afya data review za mwaka 24-25 na za robo ya Julai hadi Septemba 2025 pamoja na maandalizi ya awali ya mpango na bajeti wa sekta ya afya kwa mwaka 26-27 katika mkoa wa Singida kimefunguliwa rasmi.